Kama mnatupeleka hivyo ndio mregeshe pale ati mimi ni karegister. Niliregister yangu 1995. Mwende mniulize certificate ya kule nilitahiriwa. Nitatoa wapi? In my head here there is no cow dung. Hiyo ujiga mimi sitafanya. Oh God. Amwezi kuniambia ni karegister tena na mnajua sijui kusoma. Apostle, nasikia leo unapiga kelele sana, unasema nini? Mimi nishamalizana na nyinyi. Umemalizana na sisi saa ngapi na hata 2027 haijafika? Mimi nishapita hata 2027 hiyo. I'm sorry, what? Mimi nishapita. Madness na hii so far from. Nilivutiwa jana. Na nikapita. Hakuna kitu kama hiyo. What did you just say? Lazima ungoje registration ya voters ianze. Hiyo ujiga mimi sitafanya. What is wrong with you? Yaani unasema sahi uko na authority. Kufikia mwezi wa sita, nitakuwa na uwezo hata wa kuvuta mtu kwa government kazi. Haiwezekani. Sasa for example, wewe unaezaje futa governor kazi? Nitasema tu wewe nimesema uende nyumbani na anaenda. What did you say? Wewe nimesema uende nyumbani na anaenda. Wa? Na wanajua uko na hii uwezo kweli? They know. Wanajua? They know. Wanajua. Wewe sasa ufute mtu amechaguliwa na wananchi kazi. Hiyo mimi siwezi amini hata kwa dawa. Wacha nisiongee zaidi ya hapo. Nyambaza kabisa. Hey, people are not serious. Ama unafikiria vile juzi uliniambia sikuwezi kwa gube ati sasa na kuogopa? Oh God. Sasa wewe unashtuka nini? Ogopa huyo mtu. Sasa mimi niogope Maina? Ni mtu hatari. No, hiyo hapana. Huyu Maina mmoja huyu wa kupiga gitaa. If you wanted to bet. Na bet nini sasa? There is nobody who will candidly come out and tell you what I'm telling you. Yaani atuoli hata wewe unaogopa nganga? That one I'm emphatic. Ni Kenya ni Kenya. Oh, no. Wewe hujui kitu unasema walai. In my head here there is no cow dung. There is. What? There is. Kama sio hivyo basi zako zimeshika. I don't smoke nor do I drink alcohol. I'm fresh and open like a police station's door. What did you say? I'm fresh and open like a police station's door. What? Like a police station's door. Kwani Maina? Yes. Hii ni vita gani wewe unajua yenye paka hata papa anaogopa? Boxing. Hata uwe unajua taekwondo. Yeah. Registration ni lazima. Mimi uwezi, sababu saa hizi mkiniambia nikaregister na sina. Ona, usianze kunizungusha hapa. Utafanya venye sheria inasema. Amwezi kuniambia nikaregister tena na mnajua sijui kusoma. Ndio nifike hapa mniambie nimeaguka. Hey! Maina, usifikiria ati wewe ni special sana. Yeah. Lazima utapewa terms and conditions before proceed. Hiyo msiniletee. I swear before God mtakulana. Wewe kaa ukijua hivyo ndio kutakuwa. No shortcut. Kama mnatupeleka hivyo ndio mregeshe pale ati mimi ni karegister. Eh, hey, unafikiri sisi ni wajinga? Niliregister yangu 1995. Sasa na ndio muende mniulize certificate. Wajinga wameisha ke? Tutahitaji certificate za shule, ya marriage na ya kuonyesha umetahiri. Certificate ya kule nilitahiriwa. Nitatoa wapi? Kama una ni sawa, ya shule ndio lazima. Na mtaniuliza hapo maswali mengi na kisugu yenu hiyo. Sisi hatukukuambia wewe usiende shule. Hey. Prepare yourself my friend. Mimi ujiga hiyo siko. Gojeni sisi wajiga tukitoka, nyinyi werovu mkuje. Huh? What is the matter with you? Pia wewe usikuje kwa interview ya watu wa degree. Kaa nje. Jesus! Wale watu muna degree, msitotee ujiga ya degree zenyu. Ngoja tumalize ujiga wetu wa kutokuwa na degree. Sisi kizazi chetu tuondoke. No, isikuwe personal hivyo. Wewe kuja ujaribu bahati yako, unaweza ponea. Utaenda hapo muniteke na kisugu mseme nimeanguka. Ukianguka lazima tutakwambia umeanguka, ala. You talk so much.